Iran ilidai kwamba ilishinda vita baina yake na Israel. Lakini je, Iran iliweza kufanikiwa katika maeneo gani? Endelea kuwa nami uweze kufahamu kupitia hapa The World News. Naitwa Adam Hussein. Iran mara kadhaa imekuwa ikieleza kwamba ndiyo iliyoshinda vita vya siku 12 baina yake na Israel, vita ambavyo vilikuja kuingiliwa kati na Marekani, ambayo ilikuja kutumia makombora katika kushambulia vinu vya nyuklia vya Natanz, Esfahan, lakini pia na eneo la Fordo, moja kati ya maeneo muhimu ambayo Marekani ilidhani baada ya kufanya mashambulizi Iran itakuwa imekufa kabisa kuhusu suala la nyuklia. Lakini je, Iran ilipata mafanikio gani ya kimkakati katika vita vya siku 12? Licha ya vita vya siku 12 kati ya utawala wa Israel na Marekani dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kusababisha hasara kubwa inayoonekana na isiyoonekana, lakini pia vimekuwa na mafanikio kwa upande wa Iran. Kupitia katika tovuti ya Pars Today ya Radio Tehran imeeleza kwamba moja kati ya mafanikio makubwa na muhimu ni kwamba licha ya kipigo kikali cha awali, Iran iliweza kuamka na kujidhatiti haraka iwezekanavyo kwa kadri kwamba ilifanikiwa kutoa mapigo mazito kwa utawala wa Israel. Mafanikio mengine muhimu ni kufunguliwa anga ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Israel kwa ajili ya kuruhusu makombora mazito ya Iran yapenye na kufanya uharibifu mkubwa dhidi ya taasisi za kijasusi na kijeshi za utawala wa Tel Aviv. Licha ya kuwepo matabaka kadhaa ya mifumo ya ulinzi wa anga, kwa hakika ingawa mfumo wa ulinzi wa anga wa Iran ulikuwa dhaifu wakati huo kutokana na vitendo vya uharibifu na usaliti uliofanywa na majasusi wa Mossad kwa ushirikiano na usaliti wa vibaraka wa ndani wa Iran, lakini pia mfumo wa ulinzi wa anga wa utawala wa Israel ulikuwa hatarini zaidi licha ya mifumo yake ya hali ya juu na uungaji mkono wa moja kwa moja kutoka nchini Marekani na nchi zingine za Ulaya. Haya ni mafanikio muhimu yaliyoonyesha kwa madai kwamba jeshi la Israel haliwezi kushindwa ni uongo mtupu na ni matokeo ya simulizi za vyombo vya habari za Magharibi. Hata hivyo, tovuti ya Pars Today ya Radio Tehran inaeleza kwamba mafanikio haya ni muhimu sana kwa sababu kabla ya vita hiyo propaganda na uvumi mkubwa ulikuwa umeenezwa kote duniani na wapinzani wa ndani na maadui wa kigeni kuhusu uwezo wa Israel, lakini pia uwezo mdogo wa Iran. Lakini katika vita vya siku 12 ilidhihirika wazi kuwa uwepo wa makombora wa Iran ulikuwa ni mkubwa na wa kushtua maadui. Mafanikio ya tatu muhimu ni kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imeuthibitisha ulimwengu uwezo wake usiopingika katika uga wa makombora katika operesheni zake za kijeshi. Onyesho hilo la uwezo wa makombora limethibitishwa kuwa nguvu kuu ya kijeshi katika eneo la Asia Magharibi ni Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, kwa sababu imefanikiwa kujilinda, wakati huo huo kuadhibu utawala wa Israel uliojidhatiti kwa silaha za kisasa kwa msaada wa nchi za Magharibi ikiwa ni pamoja na Marekani. Bila kutegemea usaidizi wa nchi yoyote ya kigeni, Iran iliweza kufanya shambulizi zito dhidi ya Israel. Katika kipindi chote cha maisha yake katika eneo la Mashariki ya Kati, utawala wa Israel ulikuwa haujawahi kupata hasara na maafa makubwa kama ulioyapata mara hii katika vita kati yake na Iran ndani ya siku 12. Katika vita vyovyote vile kuonyeshwa picha za uharibifu mkubwa uliofanyika katika miji yake muhimu kama vile Tel Aviv na Haifa, pamoja na kuthibitisha uongo wa kuwepo usalama katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Pia kumetia shaka kubwa madai ya utawala huo kuhusu njia za usafiri na mipangilio ya kiuchumi. Mafanikio mengine muhimu ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika vita vya siku 12 kwa mujibu wa Pars Today ya Radio Tehran ni shambulio la pili la Iran dhidi ya vituo vyake vya kijeshi katika kipindi cha miaka 6 iliyopita. Shambulio la kwanza limefanyika mnamo Januari mwaka 2020 dhidi ya kambi ya Marekani huko Ain al-Asad nchini Iraq, kufuatia mauaji ya Jenerali Qasim Suleiman wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Sasa ni shambulio la pili limefanyika baada ya Marekani kushambulia vituo vya nyuklia vya Iran, ambapo vikosi vya jeshi la Iran vimelenga kwa makombora kambi ya kijeshi ya anga la Marekani huko Al-Udeid nchini Qatar. Baada ya vita vya pili vya dunia, hakuna nchi yoyote ilithubutu kushambulia kituo chochote cha Marekani, lakini ni Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ambayo imefanya shambulizi hili mara ya pili, na muhimu zaidi ni kwamba mashambulizi yote mawili yamefanikiwa wakati wa utawala wa Donald Trump kwenye madai na majigambo mengi.
Kwa maneno mengine ni kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haiogopi makelele na mayowe ya rais wa Marekani Donald Trump. Hata hivyo, mafanikio mengine muhimu ni kwamba propaganda zilizoenezwa na maadui wa mfumo wa Kiislamu kwamba wananchi hawaupendi mfumo huu zilibainika wazi kuwa ni porojo tupu, kwa sababu watu wa Iran kimsingi walisimama kwenye safu moja ya utambulisho wao wa kitaifa na Kiislamu, ambapo kupitia mshikamano huo wa kitaifa waliunga mkono kikamilifu mashambulio ya jeshi lao dhidi ya utawala wa Israel na hata kulitaka litoe mapigo makali zaidi dhidi ya utawala huo wa kibaguzi, hata ikafikia hatua wakafanya maandamano kuiunga serikali ya Ayatollah Al-Khamenei, huku vyombo vyao vya magharibi vikisema kwamba Ayatollah Al-Khamenei hakubaliki, na hata Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wa Israel akawataka wananchi wa Iran kuhakikisha wanaungana na Israel kuondoa utawala uliopo madarakani. Hata hivyo, hayo ni baadhi tu ya mafanikio yaliyotajwa ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika vita vya kulazimishwa, na bila shaka kuna mambo mengine mengi muhimu yanayoweza kuzungumziwa. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi.